yako. Ah, ni ya ukweli, rudia hivyo. Lazima useme. Yamo ni ya ukweli. Ukweli mtupu. Ukweli mkamili, hapana mtupu. Haya. Mungu nisaidie. Sema Mungu niondoke kwa hii maneno ambaye nimewekelea. Ah, kosgei, ongea ile unahitajika kusema ukiapishwa. Ni ya ukweli. Hii ukweli mtupu. Ni ya ukweli. Mungu nisaidie. Mimi nasema. Haya, Mungu akusaidie basi. Sema Mungu unisaidie. Mungu anisaidie. Haya.